Mimi ni rafiki yangu na nimeshamshauria sana kuhusiana na huyo dada. Sasa shamuacha ache mtoto wa watu benu mahakama tu ule. Lakini imeshindikana kuwatenganisha wawili maana ni watu ambao kweli kabisa ishindikane na wewe ndio rafiki. Hivi kana David una macho ya kuona. Ushakataa wanawake wengi huko kijijini kwa sababu ya kimbilimo chako. Yaani wewe una kweli uone wanawake wazuri umempataa sifa kwa sababu wewe kina mke chako. Wewe nitakwambia mara ngapi kuhusu masuala ya sifa. Sifa nimeshakwambia usitaki kusikia masuala ya sifa hapa kwenye nini. Na kama nimemchagua ni mimi na nimempenda. Na ukimuoa mwanamke umuitwa bwenge na mwana mwanue kabisa mtoto kidogo iko na kushinda aki. Na ale mwetenda ni nitakupiga utaupiga bwana huko. Yeye hapa anue. Hauna akili kwa hebu anamunitoshea yeye pale mama soya wenu upe watu bibo wenu. Mama utoke wende kwenu. Tena iko na miaka 30. Hivi ataenda miamo masato mosi. Bubuli na mumasa. Kwani mapenzi mpaka vya miaka baba? Ya miaka ina mashimzi maashiri mtu. Hata kama ana miaka 30 mimi. Miaka 30. Nimempenda. Ndio ya kwenu mama. Wende. Nitakwambia mara ngapi? Aende kwapo wewe baba bwana bwana. Eh abe karibuni. Karibu sana. Karibu karibu. Karibuni. Asante sana. Asante asante. Karibu. Mwabio. Sawa, wazee wangu nimeshukuru sana kwa ujio wenu. Nafikiri kwamba mimi ndo nilitoka hapa nikaenda kwenye ofisi yenu. Na nikamwambia matatizo yangu mimi. Nimeshateseka sana sana na mapenzi yangu. Na nimeona kwamba ujio wenu matatizo yangu yataisha. Na hivyo mlivyotukuta hapa, mlitukuta tena tuko kwa yale matatizo ambayo niliwaambia kule ofisini kwenu. Hey. Kwa hiyo karibuni sana. Na mjisikie huru. Asante sana. Sawa, sisi tumekusikia. Mzee, najua kwamba sisi tumefika hapa. Sisi mimi naitwa kwa jina la Joshua Filimora. Ndio jina langu. Sisi ni watu wa kitengo cha SCGVB. Haki na usalama. Kijana alifika kwenye ofisi yetu akaja kutupatia malalamiko yake ya kuhusu unyanyasaji ambao unamnyanyasa yeye kufuatana na haki yake. Na ni kweli sisi haki hizo ndio tunatendea haki. Na kama tumefika hapa na tuko na rafiki yangu huyo hapo. Mzee, ni kweli mtoto ana haki. Mtoto ana haki ya kusikilizwa kabisa kila anachotaka kukifanya. Na ameshaamua ni mtu mzima. Ni kweli mpatie haki yake kwa kila anachokitaka yeye. Sawa. Labda niongezee kidogo. Kutokana na haya ambayo anatoka kuzungumza hapa mwenyekiti wangu, tulipata malalamiko kuhusiana na kijana huyu alikuja ofisini kwetu kwa malalamiko ya kuwa kwamba mzee wake hataki ndoa yake. Na shiita enubatana bechubose tulibabembe mwana ula akiokonda. Sawa sawa. Mwana ula akiokonda. Au washingi la mota. Daki vichangavya wikonda ngavya ulila tata na maa. Baki wendana ntebi ui njile inyake wa mwana. Inyake. Na mwacho ulila ibuta ibu bana babu. Ndi. Na eyo ya tu hucha hano. Itenda nivo. Ntebi labi atenda. Ule nake umuchunge uwe uwe tu mwenyekiti. Na inetibilia wake msaidizi. Na twamune ne mwambaka witwa ura uya wetu wa mani mwambaka unoe watenjiro mubuche ukubuchi balonge benya ala tata David mwambaka witu David iwe iwe bu ila ucho basi mubuchi wa David bichi mano masu ila ke watikira tu bula David basi balu kwamba nubana babu timatendela ndoko yetu wanemsoshi
Nungena nela netina nchubuchiwa ebo ndi mwanu era mazani vicarius. Sawa sawa ubungo kuba mbinu inde. Binu bya bya bitengo bya bibyo. Ini utuba mwenyekiti msaidizi aya. Sawa kabisa. AGBV mwakolema. Tumusaidia na mwenyekiti huyu. Sawa sawa. Itwale tula to chanu eno kolo tata. Ndile nibo mwana au cha malalamiko. Nibo alina wakimchumba wa unda lakini ya. Baki vivuchi, vimusumbua we, mwana takonde, takondane na mwana nake. Ya, mchumba. Na, sheta, vinu vikuwa ula, nafikiri, nango, ewe, mwele achi, ile wabu ye, ashile mnumba. Sawa, mi nafikiri kwamba, yupo hapa. Ata, tayi, ale, otenda hawe. Benu mutangolo la ata benu wange bata. Tulimu itachili dawama tulimu londa itube. Inachule na turu ya betu. Lani luvali achule na uchu uchu wakimtu. Na ema we. Ini na emi na tenjili bupi ni shata shakunda kuchu mwana. Na ema we ine. Muye na kiu. Unu mwana wabenu chua mdushanu kabisa. Mwana mwe aba abata. Ali mwana. Iyo uchuli ya umu. Imachi uchu bibu. Na chua na lusibi mwele achu. Kweli kabisa. Mwandushila mwele achule bibu apapala amlumia na itunu kabisa atubu ngu tangu bongolo lata. Ubungu na wacha bibu wabe mwana konde bibu atubu. Kweli, iwe mwele achuchu bibu. Na uwele awe aye wabo tu au tu hungwa, ubungu tu hungwa. Ana miamu masatu. Ana miamu masatu. Miamu masatu. Ibi atenda bibu. Na ambe chawe shataka, shataka, na lunge shataka. Unu mwana leto waluke wawe wabe emu etu. Ye. Yetu etengo. Ile na kauli mbili atenda ni amani na usalama na haki hiyo sawa sawa ninao na kidogo twacha ule ngine natenda amani na usalama tu atende na haki hiyo mango munatungwili la kidogo mkalwa mtu usunguru twacha na ba ba chito bongocha ula na haki iwe baba na haki ube mwana ube tuli mungu au bibi na haki ya baba hiyo achi obe. Ubebe echo miambe timi huko amani na usalama na haki iwe na afikire tebanke tabamuja ula babo ngucha ula na haki iwe tatwa twa rumba kalui kona kwa twa rumba kalilo amani na usalama na haki iwe echo ya baba ndiwe yetu ya betu shirika la aka amana li taki tena ni bo haki. Ebo mwana wa mlume, na haki, ebo mwana wa machi, na haki, ebo vizazi. Bechuba anu, bechuba mungu, yo ama chumba kabwena. Haki hiwe. Sieta, uvetata, etu mwana kushika wa sungula uwe na uwe mwana. Mwule niko, bechuto manya ni mwango uki mwana wayo injwa. Wayo indana na mwana na kini mwango mwana wayo injwa. Ale chini ya mia umine nani. Mia mumasa tuta. Miamu masatu, iyo chubivyo. Kweli kabisa. Miamu masatu. Lakini uki wa miamu masatu ndasile mto uingi la mbubala nivu utavana na hakiu. Kwayo mze wangu ni kwamba kijana sasa hivi ana haki ya kuoa. Kwa miaka ambapo mtoto mwanamke tumisikia hapa ana miaka 30. Biko nayo miaka 30. Kwayo mtoto wako ana haki ya kuoa. Kama jinsi ulivyooa wewe mke wako na yeye ana haki ya kuoa mke wake. Njoo aoe ule. Aoe mke wake. Mke wake baeni maana sisi sheria zetu ni kwamba baba ukimnyanyasa mtoto kwa kweli utakuwa umekosea shirika letu la GBV kwa sheria zake kwa haki na usalama kwa watoto. Kwa hiyo acha mtoto aoe ili kwamba waendeleze maisha yao. Na ukiingilia sana kwenye mtoto wako sisi tutachukua jukumu ya wewe kufungwa kwa sababu unamnyanyasa mtoto wako wa kiume. Kweli ni kweli ndiye. Munifunge juu nilikatala tako ndunua abenu benu hey nyake nishenea nyake tayari shamruhusu ao kabisa kabisa ndio aliamua sababu ashonda huyo hivyo ndio manyuli penda huyo baba nilitongoza wangapi na ndio maana niliamua kwamba nimlete kwako mpaka sasa hivi nimeamua kikao kifanyike ili tusuluhishe haya matatizo. Basi aina mpenda na ninahitaji unioe na yeye naye anakupenda na baba lolo sukulonga chule lolongo sukulonga acho wa mwana ala ajabu yee nino ngono mwana tena cho bingi cha bifungwa bo na ema bibi. Kwa hiyo sina shida baba ambaye yenu na mwana onda na vile vyake vya onda tuamle haki yake ifanyike. Sasa mie sina angu wasiwasi ine namona
biye vivyo mwatenda mwana au ula sipasu ikonda. E, haina sida ya aowe tu sina, sina problem. Lakini inesho ula nyachane falanga ule. Makuta ya ngaba okonda ama nyibi alo konda chake falanga na uma nyibi uliye. Ule tato ni nyumba ele mbae. Ewa nyumba ele anana uwa nyumba. Ule fioto uwebe ele fioto na uwa nyumba hii. Unaaki baba, unaaki ya kumowea. Inaaki ya kumowea uyu uyu. Sawa ntakuowea uyu uyu. Sawa nashukuru wenwe. Asante, asante tatale. Awe chuu. Yanyabia yale atu. Wakula. Sawa, sawa. Karibu lo. Wakule ma. Sawa, sawa. Sawa, sina pinga wenu wa. Ama? Mwa shikale, mwa. Sawa. Vas-y, vas-y. Mets-le à la maison. C'est ça. Vous allez me chercher pour ça. Je vis les mamans au coin au roi. Ah, ça. Eh, un gamin, un sang. Bon, un coin au roi. Vous allez me chercher. Nimeshukuru sana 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 tena sana mzee wangu. Sawa mzee nimeshukuru. Haya baba siko acha. Yaani baba mimi sijaipenda hii ndoa hii. Ndio bali mwe bado enda ujalo. Apen. Ebi bili no se. Basi utakosa kufurahi na muna gani? Inongeni sina aloko wa undani si mboloko mbaka wa eno eto yana yanguchwa acha mbebe tu yana na kitu pambana anu binu aben we furai tuta ole mwe tapata mwe acha hicho ndo kitu ambacho kimesababisha nini hapa yani niisha na kama isha kuwa kero kwa isha kuwa siku nyingi na nawaambieni wewe na baba yani siku nyingi yani muangalie namna ya kwenda kutengeneza kaburi la mama anko ndashi ila kwanza kaburi mtaisha vile kabisa shiwe ni sawa shiwe na ile na show ambecha lusuku waula hano hano magochwa na viswahili bop hapani chwa na viswahili a wacho hano hano chwa na bebe watu le bebe kwa tumeshazoea lakini pande swahili ubishi kwa swahili swahili umevino waeti yola Tanzania washimono viwi kwa swahili sawa hata kama washizoea inabidi kwanza omba ngota hiyo dola kidogo eh tena umotenda. Sawa nafikiri kwamba ukielewa ni mawazana bali mtenda ani Swahili. Ndio maana kwamba yale vitavozo yatavisha ni ama. Eh. Ila kinyume ndio bora anko. Suku manga ni mungu lobe na mzee Yusuf ndio na ni ete simozo kaburi ya mama. Kaburi ya mayo shira bila kabisa na cement ile nyumba. Mtangu ita mchakato kuna bufuro mungu bila cement kaburi ya mama. Sawa. Kwa siku nyingi. Na budget imesha piko kwamba kaburi la mama kwa lijengwe. Ibe akaburi nani ibe a simenti ukaburi tele shida alakini tele nwe mpaki kurupuka ulete elele kaburi na kaburi bra kama ile budget yose ya shile budget nzai tu budget ya nani ya yenda kaburi sawa mpaka lwa yo itane meche nane yose ino okay. Taimu yenda e shile sasa kesho ya ine na mwa ne to sakane to bange tolo lebele vito enta tu yove ekyo simenti ukaburi ta ya loda tatizo mane obe akubalo ndamani yungu ni labantu tabia londa simenti leo mane obe mane obi ongen korofi unja ongana mane ayo kuba ondi tenda mane ondi nsungula tu yanjile kila ni na mane ukisungula yo maosa bo pe isungula yo maosa na ngo kusungula yo te omulazimisha yo lazima yungu maosa ale mbochi kwa anko hicho ndo kitu ambacho kimesababisha nini hapa yani niisha na kama isha kuwa kero kwangu kwa sababu kama budget imeingia kutenganisha nani nani kaburi la mama yangu mpaka sasa hivi sijaona kinachoendeka. Nimeona kwamba imeshakuwa miezi yani miezi 8 mpaka sasa hivi budget yani haijaonekana. Sasa hivi kaburi la mama haijajengwa ni kwa nini? Ningekuomba ngoongee kwanza na bofu yako. Sawa. Nilipo vuta ngoongea na uta ngoongea na mwanae wao mpaka mwanae wao bali msumbufu au msumbwini manga au baba ni manga. Sawa. Hata kwa ita simu nipo pale. Umesoma wewe ndisi. Kwanza raigelech. Ehe. Obe macha amu kirelela vile nami olo yangu. Mtu wewe ali sawa. Ali sawa. Ali sawa lakini yani ubakanyai na ali ta. Tatio mu ubakanyi ni lemula yani yani shimo sio wake ilo hata mpaka mtu biamo ongea na biamo itawa ni maji shimo unde. Ah bope. Kama ile ilo lamu lorena nsi sumu aula na. So okay. Bope wila ngisha kama asombwa ni maji. Bope. Tatata onda la niko onda. So okay ta so bope. Na kile voce ikwa ya leka na ose ule wake mwana. Sawa. Hata kama kile voce ya leka. Ilela shilika tatile ilela.
Je suis un peu plus de temps.
Mwana nato alivino? Hapana, wewe sema kwanza mzuri au apikwe homa. Au upikwe na venye. Baba, sema hebu hela ni nini? Wewe wapika mwana homa kabisa? Inanipike mwana homa. Sasa baba ni chiba bili. Mwana acho achili binu wa mwana. Hapana, bwana. Hapana. Hebu na wewe ni nini? Aba ta, amwane kabisa mwana binu. Amwane. Wewe ni nini? Eh? Nango hebu hela mwana wala chino sokwa. Wapikwe homa. Eh, ili. Na mwana utangacha. Utangacha be. Nasi na nalo yelo. Eh. Yeye nashika na wala kama na eonya kila mwicho. Sawa sawa. Eh, au la ame. Au la mbu. Eh, au la mbu. Mwicho mwicho na wala ndangi. Eh. Lakini. Eta nalo la mwicho wala. Eh. Wanjongi ana mwicho. Eh. Asa, epindi pa kutu lionga mwicho mwicho mwane kwa mba mwanyo pikira. Mwakati mwanda tonge ni usu mwana masala. Mwino mga kaburi ya maa. Sawa sawa. Eh. Mwicho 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 Iti bila baloki. Ando mina emo itu engila, yani ishi lintendo tu engila ni umchwe, intendo mo engila ni utumini na emo embola mi. Ushi kava mchwe. Yani pini emo embola engila mchwe mane, umbila di, yani na zirai. Pini ni na zirai, ene ni ima na, mana unterungi itu ya umai ni unter. Weli. Ya uma. Ya umai ni umchwe. Ya shika na regea mpaka ile chonza ngamu hicho na ngina shita ngamana. Hey. Mtu ashimo lola. Shiba etobe na mwana. Eh ashimo lola chino sukwa mwana. Eh unu mwana shiba. Basi ashimo lola ule ita lola ta. Ine anolo yelu ana shibote wa kimaji. Eh no bwila wa kino otosho wa kimaji ni bwe. Wewe obe luma ya ule ye ni wewe bupi. Aele la ule kwa mwicho. Eh au. Eh sawa. Au lumbu. Eh. Hii yungwa bibi. Sasa hii itu wa mwana sula ya mtu ashile betu. Kale kata. Eh. Mwanyonge. Mimi mtenda na chimbuela obe machi, obe machi wa chimbuela ni bube, ule kwa micho. Eh? Ine na bokonda. Ei. Ine na bokonda ine. Eh. Atakwenda ine na bokonda. Eh? Na bokonda ine. Chiungwe mitombo sasa hiyo yemo. Chiungwe mitombo yobe ni sasa. Ina maana ewe tikile leka male na machi. Mimi ni yitangabla bini. Ubu wakondile, ubu tikinga wakondile. Baba toka lini nikaoa? Oho. Aben. Wewe hebu niambie kwanza kidogo. Mimi sijawaelewa. Sijawaelewa. Ule na machi mwiwa. Ule na kuna bibi mwenyuli yowa. Na saa ulioa nikasema basi ta ule siko uba ushi yani na utumwana wa machi. Hey. Ule na macha na ule kondo. Mbona mnanichanganya lakini mimi yani siwaelewi, sijawaelewa vizuri. Utawaelewa, utatuelewa. Ukiwaelewi siwae mpyoto uwe toa konda make au na bibi. Shuko na simu yako mune shuko. Mwana wa beni wangi ni bata. Mwana wanye. Abe, nu mwana manaka na saka chicha jabu. Hei, amwa. Hei. Ine mwenye. Na hii ondela waneo. Inungina wii ondela waneo. Hei, ine sasa. Ale, sawa, sawa. Kwanza mwana, ni mtoto mzuri mwenye kona. Ine mwenye nana vula. Amu hicho karibu. Mtoto mwenye kona ekima, hiko na busara kabisa. Teni hiko na mwenye kona adabu kulupango. Hei. Aete, anu ine mwenye na eti yola anu na piku ene please. Kwe. Hei. Na kwa natuli lwa bitu. Na ambe lwe please. Eh, ni molembe. Kila makana. Ile, hicho ba wile nina soja chane chawa chosa. Baba, mimi naona kama unanichanganya. Sijawelewa vizuri. Hebu niambieni kwanza vizuri. Funga kinywa kama ni vyako vya nyuko napenda utie njama dumbako eme mwana wa beni. Asa unkatale viishie pa. Kwani mimi nilioa toka lini mzee? Nilioa toka Kyoto. Oh, ngwa mwiwa. Mtema wange no na mwana aswa na na bitu yana na bitu. Bino echane please. Yani kwa nini nashi? Si mimi niko nasema bibi yako siko mwili. Ni bochewe. Eh, boche. Nani mama? Boche. Lea ni bochewe. Si ubuli mku kitu gani? Saa yenye nilikwambia akajua ule mtoto mwanamke utubimo ema. Akwanza mpaka wayo ulusheli ni bato ba usika na na ete nilo la nilo la ete ilo la haki sawa. Mimi huyu. Si njoo uliniletea bati ya haki sawa. Mwana wewe hali ushibile yeah. Oma nani tata wani. Na lulusheli aba shalo wadina nalo uwila. Na uwechile msomozi. Walo tenda yos. Batu baki sawa batu leha anu mpaka bo chote nda nibo. Ifo haki ikuwe sawa ikuwe. Ei nibwe sawa. Umbe haki ikuwe sawa. Nino ongono mwano wabe nibe. Na bo munda na onda we. Wanye. Ta mwana li nanye mubi angi.
Mwana yeye ni sawa. Na naulano. Eh, kwa karibu mwicho. Karibu mwicho. Mwana ali na makene macha. Inungi na wiondela wanewe ale ano binu tulina kesa. Unaona kama mnanichanganya mzee wangu. Hebu niambie vizuri. Unachanganya shingo akili huyu mwana. Kama ni byako ase ukorogo ule mtoto wa watu. Inungi sina kuacha haki kama wewe umelala mbuchumba. Hata anetana. Kama ile obenjama ni kuishaanza penda asu ukoroge mtoto wa watu au umea. Tuuma. Na mimi niisha mpenda uli ape. Eh. Yalo ule. Ali mwana no. Ule ule. Mwana kabisa mwana asu tumia hata uchibiangeni. Mwana asu. Yee. Gabo chai wewe. Nani mama? Wewe na sisi lana. Ina tole lo bi please bi ose mwele achinge ya chike. Gena ya se kia na hana mpaka siri muhana na bani bi. Ele soja ile shi. Eh abu iwa. Oishi mota ai. Mwana wa heshima waje. Iwa ono. Mwana mwana naitenda kwe. Imacho. Mwana mwana nuse uko mwana ali mwana watulia. Macho. Mwana ulinanye musaka. Mwana wana. Mwana wana. Mwana unasaka cho kila mtu. Eh, mwanzee ndonge naso akelo no wali tenga. Na huyu ya bili na bibi alenda bibi. Eh? Eh, alenda. Eh mwana. Tupata nchulu. Eh. Topika biso. Yee. Hapa nu wapata nchulu wa ula. Eh. Mwana ulinasaka tina kila mtu oso ula anu bili zeli sawa. Mwana mwana. Mwana ali mwana, mwana ali mwana kumwabio kwa karibu. Yeah. Amu. Sawa. Tata na mwito. Mwito kama mwongi ya mwito. Nagasi na jirungo ni mwongi ya. Mwito. Mwito mwongi ya kwa ndana unumano wa maache ya. Nasifa chosi na unga mwate ndeto. Na uvivyo. Mwishiki kama na ema menuma ringa. Mbaka niki kila mtu nino se nisenga. Umanye kama ilizi uwa ni maache. Iyo. Nasifa chosi na unga mwate ndeto. Kile nishi mwitaki mwona ni kwamba. Ni mwe nose mde unaishi na mwana mati shimitambua kama ni mwe. Na hiki mwana mwana kama ni shimuru. Yani ni shimuru. Ntena fachika na angira ya boloji. Na mwagwati na kama hale la mene. Sha ema na kwa sawa na wacha. Na nishimonewe liza kama ole mpimilo tinda ya sona anga chile. Nike ni vile mwagi ya sona mwe mwe wa ya nishika ya sona kichaba. Niwe nene taki uwe na kata. Na wache liza jawa na kwa sha ema. Nishike nibo utenda. Nibu yema osa kabisa utaenda kombo na vyenyebi. Me hivyo gisi vyenyu na unaenda kumustari. Haa kuraji sana. Kure ndubwa na ume. Mutu kisha uwa unaowa tu. Shi familia mbele njoo tulikuwa na katala lakini kusasa tuishi itika mtoto mwana. Ni sawa. Sawa kabisa. Kuraji sana mtoto yao. Watenda vinyo vile sawa nusi. Vile sahihi. Kenge hini. Shina haya. Hivi mwana wana. Na kanya. Sawa sawa. Hivo lomiana mwicho. Hali. Hei. Ima. Eko. Ibi. Ta. Amo ito e. Ibi.